Kula Niwe, simulizi fupi ambayo imetungwa na mtunzi mahiri hapa nchini Tanzania. Anaitwa George Ayan Mosenya. Ni simulizi ambayo ukisikiliza mwanzo hadi mwisho, kwa namna moja au nyingine waweza kudondokwa na chozi, kutokana tu na kwamba binadamu tumeumbwa na kitu upendo, lakini waweza penda usipopendwa, na mapenzi yana raha na karaha. Msimulizi katika simulizi hii fupi naitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Ungana nami mwanzo hadi mwisho katika simulizi hii ya Ulaaniwe. Kabla sijakuandikia haya, nilivuta kumbukumbu ya miaka kadhaa ya nyuma, Maria. Siku ile tulipokutana kisimani kuteka maji, macho yetu yakatazamana na sote kwa pamoja tukajikuta tukiona aibu. Haikuwa mara ya kwanza kuonana, lakini ile ilikuwa siku maalumu. Ukaniomba nikutuishe ndoo ya maji. Wakati nainyanyua, tukatazamana tena machoni na tukajikuta tukitabasamu. Haikuwa mara ya kwanza kutabasamu, lakini hii siku ilikuwa ya aina yake. Siku ambayo nafsi zetu zilishindwa kutunza siri na kwa pamoja zikakiri kuwa zilikuwa zinahitajiana. Nilikuambia nakupenda, nawe ukajibu unanipenda pia. Maisha yetu duni hayakutuzuia kufurahi. Nyumbani kwetu tukipika magimbi, nilijitahidi kuficha pande moja na kukuletea shuleni. Na wewe ulinihifadhia mahindi ya kuchemsha na kuniletea katika kile kisima tulichokutana mara ya kwanza. Nakumbuka hekima zako na jicho lililoona mbali. Ulisema tusishiriki ngono kwani mwalimu wa sayansi alidai kuwa ni hatari kwa afya na pia husababisha mimba kabla ya wakati. Nilikusifu na kisha nikateta na moyo wangu, nikisema wewe ni msichana wa kipekee sana kwangu, msichana mwenye ndoto za maisha. Darasa la saba likamalizika. Sikubahatika kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kama ilivyokuwa kwako. Ulilia pamoja nami na alimanusura ugome kwenda shule uliochaguliwa. Nikakusihi usome ili siku moja tuiendeshe familia yetu vyema, na hapo rasmi nikajikita katika kilimo. Maria, ukaenda shule huku ukisisitiza kuwa unanipenda sana. Shule ilikuwa umbali wa vijiji vitatu kutoka kijiji chetu. Nilipouza mazao, nilifunga safari na kukuletea pesa kidogo za matumizi. Walimu walinitambua kama kaka yako, lakini mimi na wewe tulijua nini kinaendelea. Kila nilipokuja ulinisisitiza kuwa unanipenda sana, na mimi ni kinga yako dhidi ya wanafunzi wa kiume wanaokutongoza kila kukicha. Hakika nilijisikia fahari sana. Elimu yangu ya darasa la saba, lakini nina nafasi kubwa zaidi ya hawa wanafunzi wenzako. Nikaongeza bidii katika kilimo, na wewe ukaendelea kusoma kwa juhudi. Sifa zako darasani nilizisikia kutoka kwa wanafunzi wenzako. Walienda mbali na kusema kuwa ulipewa zawadi ya mwanafunzi mwenye nidhamu. Hayo yote yalikuwa fahari kwangu. Nilikutazama kwa jicho la mke mtarajiwa, na wewe ukanitazama kama mume. Mama yangu alitaka nioe baada ya kuwa kilimo kimekaa mkao wa kuniingizia kipato, huku ufugaji nao ukishamiri. Nilipingana naye kata kata na kumwambia kuwa wakati bado. Mama yangu alilalamika sana akitaka kumshika mikononi mjukuu wake wa kwanza kabla hajafa, lakini haikuwezekana kunishawishi kuoa msichana mwingine tofauti na wewe, Maria. Sikushtuka ulipochaguliwa kujiunga na kidato cha tano, maana dalili zilikuwepo za kutia matumaini. Sasa haukuwa umbali wa vijiji vitatu, bali mikoa kadhaa ambayo hakika nisingeweza kumudu kuhudhuria mara kwa mara. Hapo rasmi yakaanza mawasiliano kwa njia ya barua. Nilikuandikia nawe ukaniandikia. Kila barua yako haukusita kunikumbusha kuwa unanipenda sana na hakuna mwingine zaidi yangu. Nilizitunza barua zako kama kumbukumbu baada ya ndoa yetu, ndoa ambayo tulipanga ifanyike baada ya wewe kumaliza kidato cha sita. Hata mama nilimwambia kuwa nimekaribia kuoa. Akaniuliza namuoa nani, sikumjibu upesi. Nilichomwambia tu ni kuwa avute subira. Ulipomaliza kidato mambo yakabadilika. Ukalalamika kuwa huwezi kuolewa kabla hujawa na shahada ya kwanza. Kama kweli nakupenda ningoje miaka mitatu si haba. Ni kweli nakupenda, nikalazimika kungoja. Huku kijijini nilifanikiwa kujenga nyumba yangu ya tofali za kuchoma. Basi wasichana kadhaa walijiweka niweze kuwaoa. Lakini kwa nini nikusaliti wakati moyo wangu ulinituma kwako pekee? Maria, ninapoyaandika haya sikulaumu wewe,
bali na ilaumu elimu uliyoipokea katika kichwa chako, na lilaumu na hilo jiji lililokupokea. Sasa ulikuwa na simu, hukutaka tena habari za barua. Ulitambua kabisa kijijini kwetu mtandao wa simu haukuwa umefika, lakini ukanitaka niwasiliane nawe kwa namba yako. Kuupata mtandao nililazimika kunyonga baisikeli yangu vijiji vinne zaidi, na hapo ningeweza kusema nawe japo kwa shida. Kuna siku nilinyonga baisikeli yangu ikapata pancha tairi zote mbili, nikalazimika kuisukuma huku natembea. Nilichoka sana, lakini kila nilipokumbuka kuwa ni safari ya kwenda kuzungumza nawe, nilijawa na nguvu mpya na kisha kukaza mwendo. Nilipokupigia simu ukazungumza kwa sekunde chache tu, na yakumbuka maneno yako hadi leo ninapokuandikia haya. Uliniambia upesi upesi, nipa kwenye discussion ni cheki kesho. Hata hukuniaga, ukakata simu. Maria, hivi ni kwa sababu sikuwa najua maana ya discussion, ama ni kwa sababu niliishia darasa la saba, basi kila kitu ukaniona sijui na sitakiwi kujua? Yani hata salamu yangu niliyokupa kwa furaha hukujibu. Hiyo ilikuwa siku ya kwanza kujikuta na kasirika kwa sababu yako. Nikaziba pancha na kunyonga baisikeli kurudi nyumbani, usiku wa kiza kinene. Lakini hata siku iliyofuata nilijikuta sina hasira na ninatamani kuzungumza nawe. Na hapa ndipo nikatambua kuna nguvu ya mapenzi inaniendesha nafsini. Tulizungumza kwa dakika 10. Niliridhika japo sikusikia ukiniomba msamaha kwa kitendo chako cha kunikatia simu. Lakini bado sikujali, nilichofurahi ni kuwa tumezungumza. Nilitaka kukueleza siku hiyo kuwa mama amelalamika tena juu ya mjukuu. Lakini nilisita na kubaki nalo moyoni, nikingoja umalize miaka yako mitatu. Mawasiliano yetu yakaendelea kuwa ya nadra sana, na ile hali yako ya kunikumbusha kuwa unanipenda mara kwa mara ikatoweka. Ukawa mtu wa kungojea nikwambie na kupenda, nawe unanijibu kwa sauti ya chini, na mimi pia. Siku zikasonga mbele bila mimi kuchoka kukwambia kuwa nakupenda, lakini sasa ulijibu me too, tena kama unayelazimisha. Nilitamani sana kuuliza, lakini imani yangu haikuniruhusu kumfikiria mtu vibaya pasipokuwa na uthibitisho. Nikaendelea kungoja. Ujenzi wa barabara ulikuja na baraka katika familia yangu. Serikali katulipa milioni kadhaa. Kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa kiume, nilisimamia maslahi yale. Nikaikarabati nyumba yangu na kuwa ya kisasa. Wasichana wakazidi kujigonga, lakini kila nilipowakaribisha nyumbani kwangu, walikutana na picha yako kubwa ukutani. Ulivaa kiheshima sana na ulikuwa unatabasamu. Hapo wakakata tamaa, na niliwaeleza kuwa wewe ni mama mwenye nyumba ile. Hakika umbali hunyausha mapenzi. Nikaamua kukufungia safari kuja huko chuoni kwako Dar es Salaam. Nikamwaga mama kuwa kuna biashara naenda kuchukua huko. Akanibariki, kwani sikuwahi kumwangusha hata siku moja tangu nikose nafasi ya kuchaguliwa kujiunga kidato cha kwanza. Nikaingia jijini, nikajikuta nina utofauti na kila mtu. Shati langu kubwa lililochomekewa katika suruali pana ulikuwa utambulisho tosha kuwa nimetoka kijijini. Hayo sikujali, kwa sababu niliamini kuwa najua kusoma na kuandika, pia naweza kuzungumza Kiswahili fasaha, basi lisingeharibika neno. Nikajifanya mjinga na kuuliza huku na kule, hatimaye nikakipata chuo chenu. Chuo kikanipokea kwa namna ya kushangaza. Nikataka kufumba macho, lakini nikawakuta wenzangu wakiyakodolea macho mapaja yaliyoanikwa nje na asilimia kubwa ya wasichana. Wakati nataka kudua kuhusu nywele za bandia katika vichwa vya akina dada, mara nikakutana na wengine wakiwa wameyaanika matiti yao nje. Walikuwa wanacheka kama hawayaoni, na waliponipita nikaona jinsi wanavyoshindana kutikisa matako yao. Mungu we, Maria wangu ameweza vipi kuwavumilia watu hawa? Nilijiuliza huku nikiendelea na msako wa kumshangaza Maria. Nilikuwa nimenunua kanga na vitenge, gauni kubwa refu kwa ajili ya Maria. Nilikumbuka pia kumnunulia nguo za ndani kwa kumkadiria kiuno chake cha enzi hizo. Niliulizia juu ya Maria na bado sikumpata. Niliambiwa chuo kile kina Maria kama 100 hivi. Nikajihifadhi mahali na kumkodolea macho kila aliyepita mbele yangu. Sasa sikuyaonea aibu matako na matiti yao, mapaja pia sikuyaogopa. Majira ya 2 usiku nikaiona sura ya Maria ikiwa katika mavazi yale ya ajabu. Matiti yake yalikuwa makubwa sana, mapaja yalikuwa wazi na matako yake yalizidi kipimo. Nikanyemelea kwa wasiwasi, nikamfikia na kumwita kwa wasiwasi, naam, ukageuka Maria, hakika ulikuwa wewe.
Ajabu hukustuka, badala yake ulishangaa. Rafiki zako wakakuuliza huyu ni nani, na ukasema tumesoma wote shule ya msingi, hakuna la ziada. Kila mmoja alinishangaa, Maria, ni wewe pekee uliyetakiwa kunifanya niwe na amani, lakini hukudiriki kunitetea. Nilizomewa sana. Na mara akafika mwanaume aliyevaa hereni katika sikio lake, akakutwaa. Mkaitana majina ya kimapenzi, mkakokotana mkishikana viuno. Maria, nilistajabu sana. Niliumia sana na kujihisi sina thamani yoyote ile. Ni kama ilikuwa ndoto, lakini ndiyo uhalisia uliokuwepo. Maria, haukuwa wewe niliyekuzoea wakati ule. Haukuwa wewe niliyekutwisha maji kisimani, na wala haukuwa wewe niliyekuwa na kutembelea shuleni. Siku hiyo hiyo nilinunua simu na baadaye nikakupigia. Uliisikia sauti yangu na kuitambua. Ukaniambia kuwa wewe ni mchumba wa mtu, na hukutaka maongezi zaidi ya hapo. Ukakata simu na kisha ukanipigia tena. Nilipopokea alikuwa ni mwanaume, akanikanya nisitishe mawasiliano nawe. Na mara akanitukania mama yangu. Nikakusikia pembeni ukicheka. Unakumbuka vyema kuwa nilikupigia baada ya siku mbili na hukupokea simu yangu. Ukanitumia ujumbe kuwa na kusumbua. Basi nilikuwa na shida ya kukueleza kuwa yule mama aliyelilia mjukuu tangu zamani, hatimaye alikuwa amekufa bila kumwona mjukuu wake. Tazama nilivyokuwa mjinga mimi. Tazama nilivyokuwa hayawani. Nililazimika kumzika mama yangu, huku nikiona haya kuyaaga maiti yake. Ni kama alijua siku moja nitajuta kuwa na wewe. Hakika nimejuta. Yaani miaka yote ya kusubiri mwisho umenisaliti na kuniaibisha mjini. Nimeamua kukuandikia kwa sababu utasoma, na usiposoma wewe, atasoma Maria mwingine, muongo, mnafiki na msaliti kama wewe. Ukiwa unamalizia kuisoma, tambua kuwa niliathirika kisaikolojia. Nikajikuta namuona kila msichana kama Maria. Walipojipendekeza kwangu nilifanya nao mapenzi na kisha kuwatupilia mbali, nikidhani nilikuwa na kukomoa huko ulipo kwa kuwakomoa hawa. Nilifanya kwa fujo, huku sura yako ikigoma kufutika katika kichwa changu. Na hadi kufikia hatua hii, napenda kukuambia neno moja ambalo linaniumiza sana. Maria, sijawahi kukusamehe, na bila wewe kunitenda vile, huenda ningeweza kuishi miaka mingi zaidi. Lakini mimi ni wakufa tu. Maria, kwa maovu yote ulionifanyia, na kwa kisasi kibovu na cha kipuzi nilichojaribu kulipa, nasikitika kwa kusema neno hili, naliishi nawe daima. Maria, bila wewe nisingeukua ukimwi. Nimeukua kwa sababu yako. Na ulaaniwe kwa adhabu hii ulionipa mimi na kizazi changu. Naam, huo ndio mwisho wa simulizi hii fupi ya Ulaaniwe. Ni simulizi ambayo kwa namna moja ama nyingine imeweza kukufunza mengi katika ulimwengu huu wa sasa. Mapenzi yana chungu na tamu. Nilia kusimulia simulizi hii fupi. Naitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Shukrani za dhati zimwendee mtunzi wa simulizi hii fupi, George Ian Mosenya. Kwa ushauri au kwa maelezo yoyote, unaweza kumpigia simu George Ian Mosenya, mtunzi wa simulizi hii fupi ya Ulaaniwe, kwa namba ya simu ifuatayo: 0655 72 72.